Uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya tano katika taasisi ya saratani ya Ocean Road ni uwekezaji ambao umeleta mapinduzi makubwa katika tiba ya mionzi na tiba ya saratani kwa ujumla hapa nchini. Dr. Julius Mweselage ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, anaelezea uwekezaji huo kwa ujumla. Mashine hizi za kisasa kama nilivyosema mwanzo zina teknolojia ambayo inaitwa ni 3D. 3D maana yake kwamba ukitoa tiba kwenye ile uvimbe, tiba yake itaenda itauzunguka ule uvimbe kama jinsi ulivyo. Wakati mashine za zamani za 2D tiba ilikuwa inatoa, ilikuwa inatoa aidha miale inaenda mbele na nyuma au kushoto na kulia, yani pembeni. Lakini haiwezi kwenda kwenye ule mzunguko wa ule uvimbe. Kama unajua saratani mara nyingi inaambatana na uvimbe ambao uvimbe mara nyingi unakuwa ni kama waduara au kama suduara, ni shape ile ambayo imekaa sio ya tunasema mstatili labda, ambayo hizi mashine za 2D zinatoa miale ya namna hiyo. Kwa ndo maana mashine hizi kani mashine za kisasa kabisa kuweza kuzipata, kama nilivyosema mwanzo, ni kupunguza rufaa, lakini pili kutoa tiba ambayo inakuwa ni bora zaidi katika taasisi yetu. Na mashine hizi ni za gharama kubwa, tunashukuru serikali iliweza kujikita katika kutupatia fedha kwa ajili ya kununua mashine hizi. Tofautiana na hizi mashine za mwanzo, hizi mashine zinatengeneza mionzi yenyewe. Zile mashine ya mwanzo kama nilivyosema mwanzo unakuwa na kama lijiwe linalotoa miale ya mionzi. Kwa hiyo likipungua nguvu inabidi ununue jiwe lingine ambapo ni gharama kubwa, inafikia mpaka karibu bilioni 1.5. Lakini hii inakuwa yenyewe inatengeneza mionzi. Kwa hiyo ndio teknolojia ambayo tunasema ni ya kisasa zaidi, lakini inabidi uwe na jengo mahususi ya kuzuia hii mionzi ambayo inatengenezwa isitoke nje. Kwa ndo maana serikali tukashukuru ikatoa fedha kwa ajili ya kujenga jengo mahususi ambalo likasaidia kuweka mashine mbili za tiba mionzi na mashine moja ya kupima au ya kupanga tiba za mgonjwa kabla hajaingia kwenye hizi mashine. Ina milango maalum. Hii milango imewekwa imewekwa LED. Yale madini ni kama ya LED ambayo yanasaidia kuzuia mionzi isitoke nje. Kwa hiyo milango ni maalum kabisa ambayo haitaki au inazuia mionzi isitoke nje. Kama unavyojua lakini bado kuna mlango ambako mgonjwa anapita na watumishi wanapita. Sasa bidi kuweka milango ambayo ni maalum ili na yeye hata kifungwa mashine zikifanya kazi mionzi isitoke nje. Lakini kubwa kutokana na mashine hizi na ukubwa mkubwa sana, itabidi kuweka generator maalum ambayo lina ukubwa wa kVA 500. Mashine zina nguvu sana na zinatoa sema mionzi zinatengeneza yenyewe. Ibidi kuwe na umeme kama unasema kuna generator, lakini na pamoja na ile transformer kubwa. Kwa mradi wote huu ambao tumeweka kwa ajili ya jengo uligharimu jumla shilingi bilioni 2.5, na mpaka tulivyokamilisha kufunga zile mashine, hawa wataalamu kutoka Commission ya Nguvu za Atomic Tanzania TAIC walikuja kwa ajili ya kupima kama zile mashine zinazofanya kazi zinatoa mionzi nje. Wakapima kuta kwamba mionzi haitoki nje, kwamba jengo liko imara na mashine zimefungwa vizuri, ndio wakatupa license ya kutumia jengo pamoja na kutumia hizi mashine kwa sababu ilikuwa imefikia vigezo. Lakini pia wataalamu kutoka kwenye nguvu za atomic duniani na wenyewe walikuja kwa ajili ya kuangalia ufanyaji kazi wa ile jengo na zile mashine, na wao walifanya upimaji wao, wakaja kaona kwamba mashine zinatoa mionzi inayofaa na jengo linazuia mionzi isitoke nje kuathiri wananchi au wafanyakazi. Je, mashine hizo tatu mpya zilizofungwa mwaka 2018 zina tofauti gani na zile za zamani? Mgonjwa akija na saratani ambayo iko kwenye hatua ya awali sana ya kupata tiba, ambayo inahitaji miale iende sehemu ile tu ya saratani ambayo ni ndogo sana, tukua napata changamoto sana kiasi kwamba wagonjwa wengi ikabidi tu tunawalifaa kwenda nje ya nchi, na hasa India, kupata matibabu ambayo serikali ilikuwa inaingia gharama kubwa katika kupata tiba hizi. Mashine hizi za Linux Accelerator kama nilivyosema mwanzoni ziko mbili, na kila moja ina nguvu mbili, tunasema zile energy yake mbili. Na energy yake moja ni 6 MV na energy ya pili ni 15 MV, kiasi kwamba kuna wagonjwa wanahitaji 6 na 15 kwenye, anaweza kaingia kwenye mashine hii moja akatibiwa, na zinafanana hizi energy. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba tuna mashine mbili, lakini ni sawa na tuna mashine nne. Uingereza sisi nyingi au swali nyingi zinakuwa na mashine ambayo ina nguvu moja tu, labda 6 MV au 15 MV. Kwa hiyo hizi sisi tuko nazo ni mashine mbili, lakini zina nguvu jumla nne. Lakini ya pili katika hizi mashine ambazo tunazo zina uwezo wa kutibu kwa electrons. Sasa hizi electrons, kwa sababu zina photons na electrons. Sasa hizi electrons zina nguvu tatu pia. Ina 6 EMV, MEV,
ina 9 na ina 12. Kiasi kwamba hizi mashine unaweza kutibu saratani ya kwenye kiwango chochote katika sehemu ambayo inapatikana. Kuanzia kwenye ngozi juu kabisa mpaka sehemu ya ndani kabisa ambako sehemu kwenye mashine za mwanzo ilikuwa haiwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona tuna hii electrons na nguvu 3. Kwa hiyo kama una mashine zingine 3. Kwa jumla unaweza kusema tuna mashine 7. Lakini ukweli tuna mashine 2 tu. Zina uwezo mkubwa mno wa kuokoa ngozi ukilinganisha na cobalt 60 zile mashine za zamani. Kwa hata wagonjwa wetu watajiona wanaotibiwa kwenye zile mashine za zamani, ile eneo lilotibiwa wakati mwingine linaonekana kama jeusi jeusi kwa sababu mpaka ngozi pamoja na kwamba uvimbe uko ndani, lakini mpaka kwenye ngozi kuna energy fulani inakuwa inaachwa. Kwenye mashine hizi mpya za kisasa zina uwezo, Dimax yake inaanzia sentimita 1.5. Kwa hiyo zina uwezo mkubwa sana wa kuenda kutibu ndani bila kugusa kabisa kwenye ngozi. Kwa hiyo kwenye ngozi hutaona tofauti yoyote ile kama unatibiwa kwenye hizi mashine mpya za kisasa. Zamani ilikuwa tukikwambia uje kwa ajili ya kuwekewa alama. Ukiwekewa alama this week, wiki hii, wiki inayofuata tu unaanza matibabu. Wakati mwingine unaweza kuwekewa alama na matibabu yakaanza papo hapo. Lakini kwenye teknolojia hii mpya tunapoweka alama, kinachofuata tena ni mlolongo mrefu tu wa daktari bingwa kuanza kuchora kila uvimbe ulipo, then kuchora viungo ambavyo viko kwenye hatari ya kupata mionzi na kuamuru viungo hivi vipate dozi isiyozidi kiasi fulani. Kwa hiyo tunapokuwekea alama, tunaenda kwanza kwa daktari bingwa achore kila kiungo ambacho kiko kwenye ile field yake, achore uvimbe wenyewe, azungumze dozi kwenye kila mahali, ampelekee mtaalamu wa kukokotoa dozi, yani physicist. Wenzetu Ulaya wanampaka dosimetrist, yani kuna mtu ambaye yeye kazi yake ni dozi tu, kiachilia mbali beam arrangement. Huyu physicist kwa hapa kwetu, medical physicist, ndio anafanya kazi ya kutengeneza ile mashine mionzi yake ikaaje ili kukwepa vile vitu ambavyo daktari amemwambia visipate mionzi, pamoja na kufanya hesabu za ile mionzi yake atakayopata. Then anamrudishia tena daktari bingwa kwamba kutokana ulivyonichorea na ugonjwa ulivyo, plani nzuri kabisa naweza kupata ni hii. Kwa daktari bingwa apitie tena aone kama inafaa au haifai, amwambie hapa bado urekebishe hichi sitaki, au achore upya kukwepa zaidi vitu ambavyo vinaonekana vinapata dozi isiyo stahili, ndio tumuite mgonjwa aingie kwenye mashine. Kwa nafikiri wagonjwa wetu tutakuwa wameona muda wa kusubiria kuingia kwenye mionzi ni mfupi, lakini muda kutoka kwenye kuwekewa alama mpaka kukaa kwenye mashine hizi mpya ni mrefu kidogo kutokana na mlolongo wake. Lakini nirudie tena kuambia Watanzania, yako magonjwa ambayo yanatibika vizuri zaidi kwenye mashine za zamani, na kwa hiyo bado tutaendelea kuwapeleka kwenye mashine za zamani. Na tofauti ya mwisho kabisa ni kuhusu uwezo wa mashine hizi mpya kutibu vivimbe vilivyo mbali, yani vilivyo ndani kabisa ya mwili. Ndio maana alikuwa mnasikia tukitibia sisi mapafu kwa mionzi au tukitibia saratani za tumbo kwa mionzi, kwa sababu iko mbali na design yake ya upangaji ni ngumu. Lakini kwa mashine hizi mpya unaweza ukatibu zile tunaita deep seated tumor kirahisi bila kuathiri viungo vinavyoizunguka. Unaweza ukatibia uvimbe ulio kwenye pafu, unaweza ukatibia uvimbe wa prostate yani tezi dume, unaweza ukatibia tumbo lenyewe la chakula kwa mionzi kwa kutumia mashine hizi. Na hiyo ni kwa sababu pia ina uwezo mkubwa sana wa kuchagua. Unaweza kutibia hata ka field kadogo kabisa, hata ka 0.5 kwa 0.5 centimeters. Lakini kwa zile mashine za zamani nyingi, minimum field unakuta labda ni sentimita 5 kwa 5 au 1 kwa 1. Ikiwa sehemu ni ndogo zaidi, huwezi kufocus ile beam pale. Je, kwa kipindi kifupi tangu mashine hizo zianze kutumika hapa nchini, zimeweza kuleta mabadiliko gani katika swala zima la matibabu kwa wagonjwa wa saratani? Kwenye kipindi cha miezi 4 tu tumefanikiwa kupunguza muda wa kusubiri tiba ya matibabu kwa zaidi ya 50%. Kutoka kwenye wiki 8 kabla ya mashine hizi, sasa hivi tuko chini ya wiki 4. Kama nikitoa takwimu za juzi kabisa za wakati tunapanga tarehe za watu kuja kwenye mionzi au kuja kwenye kuwekewa alama, tarehe 22 watu walikuwa wanapewa kuja kwenye tarehe 4, tarehe 5 za mwezi wa 3. Kwa hiyo imekuwa karibuni ndani ya wiki 2-3 tayari mtu anakuwa anaingia kwenye tiba. Kwa hiyo imetupunguzia mno mzigo na ile adha kwa wagonjwa wetu ya kusubiri matibabu ya mionzi kwa muda mrefu. Lakini ya pili, itatuwezesha kutoa tiba za kuponesha saratani kwa uwezo mkubwa zaidi kuliko zamani. Sasa hivi mashine hizi zimepunguza mno
idadi ya rufaa za wagonjwa kwenda nje kwa matibabu ya mionzi. Zimepunguza mno. Mimi kama kaimu mkurugenzi wa tiba, tangu nimekikalia kiti hichi, napata miezi mitatu minne sasa, sijawahi kumsainia mtu yoyote rufaa ya kwenda wizarani ili kutafutiwa matibabu nje ya nchi kwa sababu ya tiba mionzi. Mchango wa tatu kwa wagonjwa wetu, ile mashine ya kupanga tiba. Maana zimewekwa mashine mbili za tiba mionzi, na isisahaulike kwamba tumewekewa pia mashine ya tatu ya kupanga tiba mionzi kwa 3D, inaitwa CT simulator. CT simulator inafanya kazi zote mbili. Inapanga tiba ya mionzi, lakini pia ina uwezo wa kufanya kipimo cha CT scan kama CT scan yoyote. Kwa hiyo kabla ya kusimikwa kwa mashine hizi, wagonjwa wetu wote ambao walikuwa wanahitaji CT scan, ambao ni karibuni wote, kwenye saratani CT scan ni kama kipimo cha lazima hivi. Tulikuwa tunawalazimika kuwatuma nje ya taasisi. Kwa hiyo ilikuwa inawapa usumbufu sana. Lakini pia tulikuwa tunapoteza mapato kwenye taasisi, kwa mfano kwa wagonjwa wetu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya na mifuko mingine ya bima ya afya ambayo tunafanya nayo kazi. Kuwa na vifaa ni jambo moja. Kwa upande wa wataalamu, je, taasisi imejiandaaje? Taasisi ina jumla ya madaktari bingwa 25 ambao hawa wengi walipata mafunzo kutokana na program ambayo tunaifanya taasisi kwa kushirikiana na chuo kikubwa cha MUHAS. Lakini kutokana na madaktari wengi hawa walikuwa wamepata mafunzo kupitia ile teknolojia ya zamani ya 2D, ndio mashine tuko nayo. Kwa hivyo tukajibu katika huu mradi tukaweka sehemu ya mafunzo kwa ajili ya madaktari bingwa hawa waweze kupata mafunzo ya kujua jinsi ya kutumia mashine hizi. Kukuwa na program ya kufundisha madaktari bingwa 7 kwenda kwenye mafunzo nje ya nchi, ambao walienda Uswiz, Afrika Kusini pamoja na Marekani. Lakini pia kuna wataalamu tunasema wa fizikia, wataalamu wa wale wanaotoa tiba mionzi wenyewe, radiotherapist, pamoja na engineer maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasimamia mashine hizi vizuri zaidi katika kutoa tiba ambayo ni maalum, lakini kuzisimamia zibaki katika ubora wake ule ule ambao huyu mkandarasi au huyu manufacturer aliyezalisha anataka zifanye kazi katika viwango vya namna hiyo. Lakini kubwa vile vile katika hii nilikuwa na mafunzo ambayo tumeshikana na vyuo vingine kuja kufundisha wataalamu wetu hapa ndani. Tunashikana na vyuo vingine, mfano vya Stanford University walikuja kutufundisha hapa. Tuna wenzetu wa Marekani na wa Ujerumani walikuja hapa kwa ajili ya kufundisha wataalamu wetu waweze kutoa tiba nzuri kupitia hizi mashine ambazo tumezifunga ili zitoe manufaa yale ambayo yamepangwa kwa taasisi yetu. Lakini tunashukuru shirika la nguvu za atomic duniani waweza kutoa mafunzo mengine kwa wataalamu wetu, walienda Israeli kupata mafunzo. Kwa mafunzo haya ni endelevu kwa sababu kama unajua hizo mashine zina uwezo mkubwa sana. Na kwa hivyo kwa sasa hivi tumeweza kuanza kutoa tiba kwenye aina moja ya uwezo wa hizo mashine. Baada ya mwaka mmoja ambapo tutategemea itafika hapo mwezi wa 9 au 10, tunaenda kwenye awamu ya pili ya utoaji wa ya tiba ya mashine hizi. Ambapo tunasema IMRT, intense modulated radiotherapy. Na hali ya ugonjwa wa saratani hapa nchini kwa sasa ikoje? Hapa Ocean Road kwa mfano, mwaka 2006 tulikuwa tunaona wagonjwa ni 2400. Lakini sasa hivi ni miaka kwenye mwaka 2018 takwimu zinaona ni wagonjwa wapya zaidi ya 7400. Kwa hiyo ni mara tatu zaidi ya idadi iliyokuwa siku za nyuma. Hizo ni takwimu tu za kihospitali. Ila ukija kuangalia takwimu za nchi, miaka 10 iliyopita tulikuwa tunaona wagonjwa zaidi ya 30,000, lakini sasa hivi ni takriban wagonjwa 55,000 nchi nzima wapya hugundulika kila mwaka. Uongozi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road una nini la kusema baada ya uwekezaji huo mkubwa wa aina yake uliofanywa na serikali? Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Uwekezaji waliofanya kwenye tiba ya saratani, wananchi wote wa Tanzania wanatakiwa wautambue. Tunatakiwa kuutambua. Sisi kama taasisi kwa kweli tunajisikia vema sana kwa uwekezaji uliofanyika pote kwenye kufundisha au kuendeleza wataalamu wetu, lakini pia kwenye kuweka mashine mpya na za kisasa ambazo zinatuwezesha sisi kutoa tiba hii ya saratani bila kulazimika kutafuta msaada nje ya Tanzania. Dhamira yetu na ndoto zetu na jitihada tunazofanya ni kuifanya iwe ni taasisi ya mfano. Na tunashukuru sana serikali kwa sababu kwa hizi mashine ambazo tumezipata
ambazo zinaitwa line accelerator kwa jina la kitaalamu na nyingine ya CT simulator ni za kwanza kabisa kupatikana katika nchi za Afrika. Kwa maana nyingi nchi za Afrika ambazo zina mashine za namna hii ya teknolojia 3D ni zile ambazo tunasema ni za kiwango hicho, lakini sio kiwango kikubwa kama tulizokuwa nazo sisi. Kwa hizi ni za kisasa, tunashukuru sana wazipata. Hongera serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kila laheri taasisi ya saratani ya Ocean Road. Hadi wakati mwingine, kwa heri.